Jamii za kifugaji ambazo wamekuwa wakitegemea mifugo pekee kama chanzo cha mapato wameanza kubadili mtazamo kwa kufuga nyuki, ambapo wanajipatia kipato kupitia asali sanjari na utunzaji wa mazingira. Wafugaji hao kutoka maeneo ya Islalei na Oldonyusambu mkoani Arusha wanasema licha ya asali kuwa na umuhimu mkubwa kwenye jamii hiyo, walilazimika kununua, lakini hivi sasa wanazalisha wenyewe, hivyo wameongeza kipato. Naitwa Saruni Lemomo, ni mkazi wa kijiji cha Islalei, wilaya Monduli. Umuhimu wa asali katika jamii ya Kimaasai, asali kwanza ina mahitaji mengi, lakini nikizungumzia machache, kwanza asali, sisi kama Wamasai wakati unaenda kuoa, unaenda kuchumbia, ni lazima kwanza upeleke asali kwa wakwe. Utafute asali popote pale utakapopata, upeleke asali kwa wakwe, lazima. Na wakati unaleta mke nyumbani, lazima utafute asali popote ilipo, uje utengeneze asali, uandae pombe ya asali, ambayo ndio pombe ya kimila, ambaye mke akishafika nyumbani, sasa ile asali itatumika kama kubariki, na wazee ndio kinywaji cha kwanza kupata pale nyumbani wakifika. Na asali pia, wakati unapeleka vijana jando, lazima upatafute asali popote ilipo. Maana huwezi ukapeleka vijana jando bila kuwa na asali. Lazima utengeneze asali, pombe ya asali nyumbani, ndio iwe kinywaji, ambayo ndio kinywaji muhimu hapo nyumbani. Na pia asali ni dawa. Dawa ina matumizi mengi kwa magonjwa mbalimbali. Mfano kama mtu umeungua moto bahati mbaya, asali ni dawa. Mtu akiwa na vidonda vya tumbo, asali ni dawa. Mtu akiwa na ugonjwa wa kifua inamsumbua, asali ni dawa. Kwa hiyo asali ina matumizi mengi. Kuletwa kwa mizinga hii imerahisisha upatikanaji wa asali kwa asilimia kubwa. Kwa sababu kwanza hii mizinga ni mingi. Mizinga 70 sio kidogo. Tukirina asali, unakuta sasa jamii hii inayotuzunguka mwenye mahitaji ya asali anapata kwa urahisi. Sio sawa na kipindi cha nyuma tukiwa hakuna, kwa sababu lazima ufuate asali. Huwa tunafuataga asali hata Arusha mjini, kwenye minada ile ya Mbauda zamani, ndio tunaenda kununulia asali kule Arusha. Na pia kwa kipato inaongeza, kwa sababu asali tukisharina tunauza. Maana hakuna mtu anayekuja tunampa bure, lazima unakuja unanunua. Na ukishanunua pale, na sisi tunapata hela na mifugo pia. Maana sisi desturi yetu huwa tuna tabia ya kubadilishana asali na mifugo. Unakuja unachukua ndoo moja ya asali, unaleta mbuzi 2, dume na jike. Kwa kweli kwa swala la utunzaji, tuna uhakika wa kuyatunza. Hii mizinga tutatunza vizuri sana. Kwa sababu sio kitu sasa ya kuambiwa kwamba inaweza katuletea manufaa, tumeshajua kwamba ina faida. Neema Samuel ni mratibu wa mradi wa ulinzi wa rasilimali za vijiji, na katika kuhakikisha wanalinda vyanzo vya maji, shirika lisilo la kiserikali la WODSA wamewapatia mizinga wanawake wa kifugaji, ikiwa ni shughuli rafiki kwa mazingira na kipato mbadala zaidi ya kutegemea mifugo pekee. WODSA imetekeleza mradi huu kwa ufadhili wa kutoka UNDP kwa lengo la kuimarisha hifadhi ya rasilimali za asili, kulinda vyanzo vya maji kama hapa ambapo tupo, lakini pia kuongeza ustahimilivu wa jamii dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na huu mradi unalenga hasa kusaidia jamii ya kifugaji, hasa katika kijiji hichi cha Lemanda, na tumefanya katika vitongoji viwili, kitongoji cha Lemanda lakini pia na kitongoji cha Zahanati. Lengo kubwa ni kuwezesha kusimamia uendelevu wa rasilimali muhimu kama maji, misitu, lakini pia na nyanda za malisho ambavyo ni msingi wa maisha na uchumi kwa jamii. Utekelezaji wa mradi huu ulijikita katika kuimarisha miundombinu ya uhifadhi wa maji ili kulinda vyanzo vya maji, kuimarisha ulinzi wa misitu wa kijiji na kukuza shughuli za uchumi ambazo ni rafiki wa mazingira kama ufugaji nyuki. Nadhani wakati tunashuka mmeona kuna mizinga ambao tumewezeshwa kupitia UNDP
kuweza kusaidia vikundi vya wanawake. Kwa hiyo tukaona kwamba ni shughuli gani ambayo inaendana na mazingira, itatunza mazingira pamoja na chanzo cha maji. Tukaona kwamba ni ufugaji nyuki. Tumeweza kugawa mizinga 20 ya nyuki katika vikundi vya wanawake ambao ndo hii inajionyesha. Nao wananchi wa kijiji cha Mabilioni kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro, wao waliazimia kufuga nyuki kwenye eneo walilopanda miti kuzunguka mto Pangani, kama anavyoeleza mkurugenzi wa shirika linalosimamia mradi wa utunzaji wa mazingira la NVRF Peter Kiange. Kwa majina naitwa Peter Kiange, ni mkurugenzi wa taasisi ya Network for Vulnerable Rescue Foundation ambayo inasimamia mradi uliofadhiliwa na UNDP katika upande wa ruzuku ndogo, small grant. Na mwanzo kabisa tukiwa tunakuja kufanya visibility study kwenye eneo hili, palikuwa ni jangwa kwa sababu ya kilimo, shughuli za kibinadamu, palikuwa pameharibika kabisa na mto ulikuwa unapoteza ule ubora, hata hadhi ya mto ulikuwa haipo. Lakini baada ya kuona kwamba kuna uhitaji, tukaja serikalini, kwenye serikali ya kijiji na kata, tukaona uhitaji kweli ni mkubwa kwa sababu hata wenyewe walikuwa na hamu ya kutunza mazingira. Tukaona ni vizuri tukashirikiana nao, tukaanza taratibu za kukaa vikao vya vijiji, kata, tukawaita watu wa bonde na sisi taasisi, tukakubaliana, tukatengeneza miradi mmoja ulikuwa upandaji miti ambao mpaka sasa tumepanda miti 130,030 kwenye mradi. Kwenye eneo la mto tuna miti 100,000, nje ya mradi ambao ni mashule, hospitali na vyuo na kata na ofisi za kata tuna miti 30,000. Lakini tuna mradi mwingine ndani ya huo wa nyuki ambao tuna mizinga 100 sasa hivi ya nyuki, ambao tuna kama mizinga 172 ambao tayari imeshaingia nyuki, na tumefanikiwa kuvuna asali mara 2, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Tunategemea kuvuna awamu ya 3 ambayo sasa tukivuna awamu ya 3 tunaamini tutakuwa tumevuna kwa kiwango kikubwa zaidi. Hii ni hanepote yetu, kwa hiyo tukaona tuweke mizinga hapa ndani kwa sababu kwanza kwa ulinzi, si rahisi mtu kuvuka kirahisi kwenda ng'ambo, lakini kwa ajili ya nyuki wamekaa kwa wanapapenda, tulianza kuweka mizinga ya asili. Kama walianza kuweka mizinga ya asili kama ile, tukaona nyuki wameingia hiyo mizinga yote. Kwa hiyo tukaona tukiweka hapa ni eneo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo tukaweka mizinga 100 yote iko hapa kwenye kisiwa cha eka 18 ambapo tumeanza uvunaji wa mara ya kwanza, tumevuna lita 166, mara ya pili tumevuna 200 kama na 14 hivi. Tuna vikundi vya watu kama 16 ambavyo sasa tumemkabidhi mtendaji na ofisa maendeleo, wamemodify wamevidesign hivyo vikundi. Lengo ni kusimamia mradi kwamba tukivuna ile ambacho tumeuza kinarudi kwenye jamii kupitia hivyo vikundi. Lengo ni kwamba baadaye ikiwezekana wakopeshane, baadaye warudishe kama faida kwa jamii yao. Lakini lengo letu sisi ni kwamba tunasimamia, tunawasaidia usimamizi wa awali kipindi hiki. Tuna kipindi tutawakabidhi kwamba sasa jamani, kama kijiji tunawakabidhi, simamieni mradi sasa, kwa sababu sisi wenda ikawa tunasogea au tunaenda eneo lingine. Mimi kwenye mradi huu ni kamanda wa nyuki. Nadhani mlitumiwa picha. Ni kamanda kusema kamanda wa nyuki. Naweza nikachukua mzinga hapa, kila mtu na uzoefu wake. Una nyuki napita nao mtoni. Ubora wa asali huu kuanzia ulayani. Yaani mpaka sasa hivi yani afisa nyuki kama kiongozi unavyoongea. Kuna Rupia, kuna Muhando, wote wanatufahamu. Tumefanya nao kazi. Yaani ni ubora sana. Lakini hii ya Mabilioni wanaipenda sana mno. Kwa sababu tulienda 8 Arusha. Lakini umekuta kwa sababu tumekaa kwenye mabanda hivi, ikabidi kwangu ikakubalika. Ikakubalika. Tena mimi nilikuwa nauza lita shilingi 15,000. Wenzangu walikuwa wanauza mpaka 20,000. Lakini kwa kutokana ule ubora, lakini hapa kwetu unakuta mwarobaini ni midogo, katani hamna. Kwa hiyo unakuta ile asali kuna uchachu kidogo, kuna ukali kidogo, kuna utamu sana. Sasa unakuta yani ni bora zaidi. Kwa hiyo naomba kwa jamani tupeni soko zaidi kwa sababu inajulikana sana. Miradi hiyo ni miongoni mwa miradi 48 inayofadhiliwa na programu ya ruzuku ndogo, yani Small Grants Program, za mfuko wa mazingira duniani GEF, ambayo inatekelezwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP chini ya ofisi ya makamu wa rais, huku mashirika yanayotekeleza miradi hiyo yakijengewa uwezo na shirika la Jumuiko la Maliasili Tanzania
TNRF.